Hii imeongeza mvuto mkubwa. Unajua finali ya kesho ni finali ambayo itakuwa ni yenye ushindani mkubwa kwa sababu timu ya Yanga walikuwa na mashindano bora katika mashindano haya. Unajua wameweza kucheza vizuri na kama kumbukumbu zangu zinaniambia ziko sawa, Yanga hawaja concede goal lolote lile katika mashindano haya. Mchezo wa kwanza dhidi ya KVZ walishinda magoli 3-0. Mchezo wa pili dhidi ya timu ya TRA waliweza kushinda goli 1-0, na hata mchezo wa nusu finali dhidi ya Singida pia walishinda goli 1-0. Kwa hiyo wanakuja akiwa na kumbukumbu bora, na taarifa ambazo nipo nazo baadhi ya wachezaji wao muhimu pia wameshajiunga na kikosi chao wakiwa pale Unguja wanajiandaa vizuri. Azam na wao walikuwa na mashindano bora. Kundi lao halikuwa kundi rahisi, ilikuwa ni kama kundi la kifo hivi ukilinganisha na uzito wa makundi yote katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo na wao wana kikosi kizuri, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri. Kwa hiyo mchezo wa kesho kiwanjani utakuwa ni bora sana. Lakini sasa ubora uwanjani umechagizwa na Mheshimiwa Rais kununua tiketi kwa kuwapa nafasi wananchi wote wa kisiwa cha Pemba, Unguja na Tanzania kwa ujumla wao tukufika hapa uwanjani na kushuhudia mchezo. Kwa ni jambo zuri, ni jambo lenye kuleta maana. Ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha jinsi anavyowajali na kuguswa na wananchi wake, lakini pia wana michezo kwa ujumla wake. Mchezo kama wa kesho, hadhi yake, ukubwa wake wa finali kama hii, kuruhusiwa kuingia mashabiki bure bila kiingilio ni jambo kubwa, kwa sababu ungebakia hivi kama ulivyo, nadhani kiingilio kingekuwa pengine cha chini labda 10,000, pengine kuna majukwaa 20,000 hadi majukwaa 30,000, lakini Mheshimiwa Rais kayaona yote hayo akasema kwamba wananchi wake wapate nafasi ya kushuhudia mchezo huu bila kulipa kiingilio chochote. Kwa ni jambo kubwa, ni jambo zuri ukilinganisha na uzito na ukubwa wa mchezo wenyewe wa finali.